jeneza anapolala na kuamka. Maombi yake nini mbele za Mungu ili afanikiwe? Ni swali nauliza. Anayeunda jeneza anapolala na kuamka. Maombi yake nini mbele za Mungu ili afanikiwe? Nimekosa jibu. Mbele za Mungu kabla alale anaombaga vipi ili afanyikiwe akiwa hospitalini? Oh, nimekosa jibu. Jamani, niko na swali. Dokta naye anaombaga vipi ili aendelee, anaombaga nini before alale? Anaomba vipi mbele za gode ili afanyikiwe? Jameni nisaidie. Dokta naye anaombaga vipi? Hayo ni maswali nimejiswali. Dokta naye anaombaga nini wandugu? Hayo ni maswali yamekosa jibu. Hata jambazi kabla ndi kupamia nyumba za watu, maombi yake ni nini? Anaomba vipi mbele za Mungu ili akienda asipate kushikwa, aende na arudi salama? Maombi yake ni yapi? Nimekosa jibu. Kazini mwake, nimekosa jibu. Jameni nisaidieni, anaombaga vipi? Changu dawa naye anaombaga vipi mbele za gode ili apate wateja wengi? Anaombaga nini? Nimechanganyikiwa, nimekosa jibu. Jameni munisaidie. Wafanya kazi wa mochari wanaombaga nini uko kwa mochari mbele za Mungu ili wafanyikiwe, ili wateja wengi waje kazini kwao? Wanaombaga nini? Niambie. Wanaochimba makaburi wanaombaga maombi gani mbele za Mungu? Wakiwa makaburini wanaomba vipi? Watu hao wanaombaga vipi? Tumekosa jibu. Watu hao wanaombaga vipi? Israeli amekosa jibu. Msaidie.
Kasia kwenye bibile. Maswali ni mengi yamekosa jibu, wangwana usema kazi ni kazi, kazi ni kazi, lakini jua kwamba okambwana tungoja sote eka ya kiroho. Yes, LBDS International. Shauri ni moja, wewe acha kusema eti kazi ni kazi. Nina moyo wako kuliko yote ulindavyo manze. Iku inakuja utapana ripoti. Tenda, tenda ndugu, uamuzi ni wako. Chunga line yake. Linda, linda, linda moyo kuliko vyote ulindavyo. Moyo ni mdanganyifu kuliko una ugonjwa wa kufisha. Linda moyo.